8 alasiri ikiwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alitimuliwa afisini kikatiba au la na kuamua kama itaondoa amri ya kutoapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki. Awali mahakama ya Kerugoya ilisitisha kiapo cha Kindiki, mawakili wa Gachagua wanapinga kutimuliwa kwake huku wakisema kuwa uamuzi wa seneti na bunge la kitaifa haukuwa halali. Na mtazamaji wa hadhiri.